قال الإمام الشافعي: إذا تخلى عنك الناس في كرب فعلم أن الله يريد أن يتولى أمرك، وكفى بالله وكيلا، فمن لك غير الله؟ ففي كل لك الله. أنا سيما الإمام الشافعي watu watakukuacha katika matatizo yako ujue ya kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe anataka kusaidia katika jambo lako. Ubaki na nani kama sio Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wakafa billahi wakila, Mwenyezi Mungu anatosha kwa yeye, ni mlinzi na msaidizi bora kuliko wote. Tegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yadan yadin ila janna, mkono kwa mkono hadi peponi.